fastest growing town. Hello, Galakailuma, Riragoqueta, Notagan Bogapcross, Chebara, in Coningatin Gatutin, Nova Maraquet, Cherongo, in a county in Ilgio Maraquet, Nitanco, and Gortan, Bogonoreta, and Beg, and one to family again, getting a best of one quack, and just taboret, nebo, and ored no, nebo, Eloreta, go talking game Malaba. Chutan coming back to a family, a chigi best of one quack, and Casartana Gibuno County, in Bobus, and Comasan Bobusiam, in Gorta, Nebocoito. Chagi Mucho best of one quack, about a murret, a quandam in Poyugoe, Coboto Batimeta. Sunday in or Chia Gang and Bunu Familia in Otana, Conduct Gamuza Igoratan, Koboto, MB Nebo Maraquet, Chirongo, Timothy Kipchumba, a Governor Wesley Rotich and Nebo Ilgio Maraquet, Togamuch, Kuon, Chirsil, Quit, Pig Abbey, Mitivation or Ratanweg, Kogirgole, your Luke, Chichil got Chichilotin missing as to go be a Kegranda, Nasutik Kibo Ranchin, and Oratanweketet, Chibo Imone, and Gasaratan Hoygi meet Conduit Otankuli in your Luke, Chico, Tegachan and Cond and Chegatul Nebute, Notute Agarute, Telegin or Ratanweg. Wale wako karibu na mpendo wa rais Raya milele wape Kwa mwaka ya ime Imi nye inawe call banda 80 Kado hapa Chevara ATC Kutoka next month Madam Agnes karibu Wakaomba wakati wakuenda karibu saa 10 Nikao wakawapatia nafasi Tukawa kwa furaha yangu ya kwanza ilikuwa kuuliza kwa jamii yetu Kama unakuja kuomba msichana, usiende na yeye siku ya leo. Lakini wakasema, tumetumwa. We need the road from Nairobi, Eldoret, mpaka Busia, iwekwe dual carriage. Kwa sababu, hao watu wa trailer wanatoka na Mombasa, wakienda mpaka Busia huko. Kufika huko hapa mbele ya Eldoret, kikichosho wamechoka. Anybody who is using the road, actually mind the lives of the other people kwa sababu ile shida inabaki njiani hata wakati nilipata mzazi yao huyo dada yetu anatoka western when you see the kind of helplessness yani mtu anakunya anatembea kama dunia imekwisha